huo Simba leo wamefanya mkutano na waandishi wa habari kuelekea mchezo wao wa Jumatano dhidi ya timu ya Mbabane Swallows. Huu ni mchezo wa raundi wa kwanza, wa raundi ya awali ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Simba wamesema wako tayari. Na hata sare yao na Lipuli ilisababishwa na kuelekeza fikra zao zaidi kwenye mchezo huu. Nilimsikia kocha akisema.